So, siku chache tu baada ya kuteuliwa mwana michezo bora chipukizo humu nchini, mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya kina dada mwana Halima Adam amepata ufadhili wa mavazi kumradhi kutoka kwa kampuni ya Rebeta Fashions. Ufadhili huo unapaniwa kumsaidia mwana Halima ili azidi kushamiri. 16. Mwana Halima Dogo Adam ambaye aliteuliwa mwana michezo bora chipukizi nchini katika tuzo za soya zilizoandaliwa wiki iliyopita atapata fursa ya kutembelea duka la mavazi la Rebeta Fashions mjini Mombasa kila baada ya miezi mitatu kujichagulia nguo anazozipenda. A small token ambaye tuliona ni tumundress asikie kama kuwa a star. Mkurugenzi wa duka hilo Birebeta Kameta anasema kuwa haukuwa uamuzi mgumu kuchukua. Tukaona kama jamii tumshike mkono, tumwencourage hata wengine wale ambao wako mtaani waone inawezekana. Yes. She has worked this hard. She has reached this far. We need to show the rest of the girls that she stands above everyone else in everything. Birebeta ambaye ana watoto walioshamiri katika fani mbalimbali michezoni ameongeza kuwa atafanya kila awezalo ili ahakikishe kuwa mwana Halima anafanikiwa katika kutimiza ndoto zake. Na nitaendelea kufanya bidii zaidi ya vile niko, nitafanya bidii kabisa na nitafika penye nataka. Ingawa anachezea klabu ya Mombasa Olympics inayoshiriki katika ligi kuu ya kinadada nchini, Dogo ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya St. John's Kaloleni anaazimia kujiunga na soka ya kulipwa ugaibuni. Nataka kufika kucheza boli si ya Kenya peke yake, ya majuu pia nataka kucheza boli ya majuu. Mwana Halima pia alikabidhiwa televisheni na zawadi zingine. Abula Ahmed, KTN Michezo.